Tunajifunza Kiestonia. Mada ya somo: hifadhi jikoni. Toidukarp. Chombo cha kuhifadhia chakula. Lõunakarp. Sanduku la chakula cha mchana. Toidukott. Mfuko wa chakula. Sügav külmakott. Mfuko wa freezer. Toidukile. Plastiki ya kufunika chakula. Alumiiniumfoolium. Karatasi ya alumini. Sahver. Store. Köögikapp. Kabati la jikoni. Köögisahtel. Drawer ya jikoni. Köögiriiul. Rafu ya jikoni. Maitseaineriiul. Rafu ya viungo. Kotiklamber. Klipu ya mfuko. Nõudepesuvahend. Sabuni ya vyombo. Nõudepesumasina pesuvahend. Sabuni ya mashine ya kuosha vyombo. Nõudepesumasin. Mashine ya kuosha vyombo. Nõudepesusvamm. Sponji ya vyombo. Nõudepesuhari. Brashi ya vyombo. Küürimishari. Brashi ya kusugua. Küürimiskäsn. Pedi ya kusugua. Nõuderest. Rafu ya kukausha vyombo. Köögivalamu. Sinki la jikoni. Valamufilter. Kichujio cha sinki. Paberrätik. Taulo ya karatasi. Puhastuslapp. Kitambaa cha kusafisha. Puhastuslapid. Vifuta vya kusafisha. Puhastusspray. Dawa ya kusafisha. Pihustuspudel. Chupa ya kupulizia. Kummikindad. Glavu za mpira. Prügikast. Pipa la taka. Prügikott. Mfuko wa taka. Taaskasutuskast. Pipa la kuchakata. Kompostikast. Pipa la mboji. Luud.
Ufagio. Kühvel. Koleo la taka. Põrandalapp. Kitambaa cha sakafu. Toidukarp. Taaskasutuskast. Puhastuslapp. Je, ungependa kukumbuka maneno haya milele? Nenda kwenye flashcards.luna.com na ujifunze seti hii na maelfu ya seti zingine bila malipo. Kiungo kiko kwenye maelezo.